we will be signing agreement with for Kenya Kwanza. Lakini the difference tofauti yetu na wale wengine, sisi hatusemi tunataka zoni. Sisi tunapigania viti tu na tunapatia William Ruto. Lakini sio kama vile Kenya wengine huko Kakamega wanasema ati hatutaki kuona UDA hapa. Sisi hapa ni Ford Kenya. Sijui hapa ni wapi. Sisi tumesema sisi tunachanganyana because we are all brothers and sisters. Sindio? Uamuzi ni ya wananchi. Mukiamua UDA ni huyo, sawa. Mukisema mashinani, sawa. Mukisema ile, sawa. And I want to tell you, we will be attending all the rallies. Sindio? Hey, Kenya Kwanza tunafanya pamoja. Kama hiko UDA anacelebrate, mashinani hiko. Kama hiko mashinani anacelebrate, UDA wako. Wananchi ndio wanapiga kura. And you get the best from all sides. Sindio? Isn't that what we are looking for? So, for purposes of the registrar, we will do that. Na mimi naomba wenzangu, wanasiasa, tafadhali tusipiganishe wa Kenya, moving forward. Let us move in peace, let us finish the elections peacefully, and move forward. And whoever gets elected, tunakubali kila mahali. Sindio? And all parties are equal. Hapa Bomet, we have said, tuko mix and... Mix and... Mix and... Hatupangwingwi. Hatupangwingwi.